Fitina, fitina. Mimi natoka tu kwa piloti yetu tu mzuri, naenda kasi. Nakutana na mrembo mwingine kwa barabara tu, kiuchinga uchinga tu hivi hivi tu. Amenianza fitina yake. Sijio, arke siku hizi si unameremeta. Arke siku hizi si unang'ara. Nikamwambia ni kuoka mzuri. Oka tu pia wewe, oka tu mzuri tufanane. Nilimwambia tu kweli tu wewe oka. Akashangaa. Akichwa mimi na maji tunakutana naye kwa supu. Kuoka mimi nakutananga naye 25-27. Asitake kujua. Fitina itatumaliza walai, fitina.